Baraza la magavana limeendeleza wasiwasi kuhusiana na uhaba wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV, huku sasa ikitaka serikali kutafuta suluhu ya haraka. Chini ya uongozi wa naibu mwenyekiti ambaye ni gavana wa Kisii James Ongwae, magavana sasa wanapendekeza kuafikiana kuhusu kampuni au shirika litakalosimamia uhifadhi na usambazaji wa dawa za ARVs. Wanasisitiza kuwa hatari inawakodolea macho zaidi ya Wakenya milioni moja wanaoishi na virusi vya HIV. As a matter of urgency, we call upon the Ministry of Health and USAID to immediately procure a third party agent to handle the warehousing and distribution of the health commodities that are stuck at the port of Mombasa. Further, they are to distribute the commodities to all the county facilities before 20th June 2021. In the long run, both the national government and the county governments should have a candid conversation around how the country can move towards self-reliance in the purchase of HIV and TB drugs. In the long term, both levels of government need to discuss sustainable HIV interventions and how we can reduce dependence on donors on such critical matters. We need to look internally and begin to rely on ourselves in the procurement of these critical commodities.